Natili. Tukijaribu kuulizia sana sababu zenye zimefanya chinyonge hatujaelewa, na hivyo hata bwana yake hakukuwa hayuko hapa saizi. Ni kama bwana alitoka alienda safari. Sasa bibi alibaki kwa duka na kijana yake. So imesemekana ya kwamba usiku tu kuanzia saa 8 hivyo kufikia asubuhi ndio amechinyonga. Hatujajua haswa shida ilikuwa nini, lakini bado tunangojea uchunguzi iendelee. Majina naitwa Johnson Haji. Hii mambo ya betting labda ndio imeleta shida, na ni kama mambo ya betting imeleta shida, ni kama alibeti pesa na hizo pesa hazikuingiana, akatumia pesa za mzee. So tumeweza kusitishwa sana na kifo chake, na sisi kama wakazi wa Kambiri na wakazi wa Isoha North Ward Kambiri, ningependa kuwasihi kwamba kisa kama hiki, ukiwa hata na shida unaweza ongea na mwenzako kama unashirikiana na rafiki yako. At least ukiwa na shida kama hii usiweke moyoni, bali share na mtu at least msaidiane ndio maisha iendelee. Lakini mambo ya kujifanyia kipeke yake na afu mambo yanatokea kama haya si mambo mazuri. Jina mimi naitwa Margaret Osimi. Akaniambia jenye unafanya uniachie namba yako ya simu. Hiyo oda ikikuja niwe uwe wa kwanza kuja kupiki hiyo mattress yako. Tukaongea na yeye, lakini alikuwa tu kwa simu, alikuwa busy sana kwa simu. Tukiongea lakini yeye tu alikuwa na scroll simu saa yote. Jina naitwa Mary Anyole. Kwa hiyo pesa mimi siwezi jua. Kwa jina hata mimi sichuku peti. Na kile mawasamana na petingi. Anaenda hata mimi namwambia mimi siwezi peti. Mimi si petingi. Lakini yeye ana peti kweli. Kama ni pesa siwezi jua. Kwa jina hakuniambia kwa chochote maneno ya pesa. Kita hata mama Samia hakuonesako jana, anaesa kufa. Tumesina hata mama Samia vizuri, tumeyangaa tu vizuri. Mimi nimekaa hapa kwa duka, nimeenda nakaa kwa duka, tena tunaongea tu habari ya biashara. Hiyo tu, na kina hata vile napata mama Samia amekufa, aki ni usuni kubwa sana. Ni usuni kubwa sana, Mungu atuone tu, jameni, Mungu atuone. Tumekuwa na usuni kubwa sana. Majina, naitwa Rebecca Ihaji. Huyu mama alikuwa akifanya petting. Hii ndeke ya kuwa kwa simu imepotea na pesa zake karibu shilingi 1060. Ndiposa akanyamaza na mambo kama hayo yakamfikisha mahali ambapo amefika. Kwa hivyo tunaomba kila mmoja ukiwa na chambo uweze kusemezana na wenzako, wanaweza kusaidia kutatua chambo kama hilo. Kwa maikeni na Robert Otim, sasa hii mkiaso wa bedding tunasikia ati alikuwa amewin pesa fulani, na hizo pesa ndio zilimufanya aka kinyonga, kwa sababu hatuwezi jua sana, kwa sababu alikuwa peke yake kwa nyumba. Sisi tulishutukia tu kifa chake, lakini maoni tu tunasikia ya kwamba ilikuwa pesa ile ya queen. Alafu hiyo pesa ndio tunashangaa, hii pesa kweli ni ya haki ama ni ya mashetani? Hatuwezi jua hiyo pesa iko na nini ndani yake, kwa sababu watu ukisha pata pesa unakufa kifo ya ghafla, unakinyonga, unapata msutuko ya hiyo pesa.